You know, there is a difference between praying and intercession. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuomba maombi ya kawaida na maombi ya mzigo. When you just simply pray. Ukiomba tu kawaida. Then just pray. Unaomba tu. But when you intercede. Lakini unapoomba maombi haya ya mzigo. Your heart is broken. Moyo wako unakuwa unavunjika. You'll be rolling on the floor, weeping and crying and groaning. Utakuwa ukigaragara kwenye sakafu ukiomba na kulia sana. That is intercession. Hiyo ndo maana ya maombi haya ya mzigo. You know, I always used to wonder why God says like this in Ezekiel chapter 22 verse 30. Alikuwa anashangaa siku zote kwa nini Mungu alikuwa anasema hivyo kwenye kitabu cha Ezekiel 22:30. God says I'm looking for one man to stand in the gap. Anatafuta Mungu anasema anatafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipo wazi. For a long time he used to wonder why God said like that. Kwa nini alikuwa anashangaa kwa nini Mungu aseme hivyo? There are so many people to pray. Kuna watu wengi sana wa kuomba. Why is God looking for one man? Kwa nini Mungu anatafuta mtu mmoja tu? One man to stand in the gap. Huyo mtu mmoja asimame mahali palipo bomoka. And then I found the answer. Akapata jibu. The answer is. Jibu ni kwamba. There can be 300 to 500 people who pray. Kunaweza kukaa na watu 300 au 500 wanaoomba. But not all of them pray with a broken heart. Sio wote ambao wanaweza kuomba wakaomba kwa mzigo. So among the 500, the eyes of God is looking around. Kati ya watu 500 ambao macho ya Mungu yanawatazama. Who is praying with a broken heart? Nani anaomba kwa mzigo mzito? Who takes upon himself the burden of the Lord? Ni nani anabeba huu mzigo wa Mungu? That is that one man God is looking around. Mungu anamtafuta mtu huyo mmoja tu. And he can't find anybody. Na hapati mtu yoyote. There are many people to pray. Kuna watu wengi wa kuomba. But no one to take the burden of the Lord upon them. Na lakini hakuna mtu wa kuweza kubeba huu mzigo wa Mungu ndani yao. And pray through the burden. Akiomba kwa mzigo sana. That is that one intercessor God is looking for. Mtu Mungu anatafuta muombaji mmoja tu wa namna hiyo. Where you roll on the floor, you weep and you cry and you don't let go until the burden lifts you. Mtu ambaye ataomba tagaragara kwenye sakafu akilia sana na hata muacha Mungu mpaka ule mzigo umeisha. Yesterday evening when we were praying. Jioni wakati tunaomba. I saw the Lord Jesus Christ stand exactly in the center of this map of Tanzania. Alimuona Bwana Yesu amesimama katikati kabisa ya bendera ya ramani hii ya Tanzania. And he was just looking around at from standing here looking around at every one of you. Alikuwa amesimama hapo katikati akawa anatazama mpande zote hizi. And then the Lord Jesus began to speak to us, giving us how we should pray for Tanzania. Yesu akaanza kutoa maelekezo namna ya kuomba kuhusu Tanzania. And he gave us many points. Alitupa pointi nyingi sana. Points to pray for the country. Pointi za kuombea nchi. Then points to pray for the president of Tanzania. Pointi za kumwombea rais wa Tanzania. Even when I was in Dar es Salaam, God spoke to me about the president of Tanzania. Hata alipokuwa Dar es Salaam, Mungu alimsemesha kuhusu rais wa nchi ya Tanzania. He told me I want to give you a special word for the president. Anasema Mungu alimwambia nataka nikupe neno maalum kwa ajili ya rais wa Tanzania. You must go and bless the president. Uende ukambariki rais wa Tanzania. But I never got an opportunity for that. Hakupata nafasi ya kufanya hilo. But again here the Lord spoke about the president. Hapa tena Yesu akarudia kuhusu rais wa Tanzania. Then his eyes turned towards the borders in Tanzania. Yesu akawa anazungusha macho yake kuangalia mipaka hii ya nchi ya Tanzania. Near the area that is Dar es Salaam facing the sea. Upande huu ambapo Dar es Salaam inatazama bahari. And the Lord said pray for the borders. Yesu akamwambia ombea huu mpaka wa bahari. Because there are some water spirits that are going to cause harm to the capital of Tanzania. Kwa sababu kuna roho za bahari ambazo zinataka kuharibu makao makuu ya nchi ya Tanzania. See, this is the job of a prophet. Hii ni kazi ya nabii. God speaks through him and shows him the plans. Mungu anasema kupitia yeye na anamuonyesha mpango. That is the job of a prophet. Hii ni kazi ya nabii. He gets the plans from God. Anapokea mpango kutoka kwa Mungu. Plans from God for a nation. Mpango wa Mungu kuhusu nchi. So after that then I asked Bahati to pray. Baada ya hapo alimuuliza Bahati kuomba. So she began to lead every one of you to pray. Akaongoza watu wote kuomba. She started off praying well. Alianza kuomba vizuri. And
then the burden came. Baadaye mzigo ukaja juu yake. And she fell on her face and she began to weep in prayer. Akalala chini akaanza kulia sana akiomba. If I did not stop her, kama asingemsimamisha, she would have gone on praying the whole night. Angeomba usiku kucha. See, that is an intercessor. Hiyo ndio maana ya muombaji wa mzigo. You take the burden of the Lord. Unabeba mzigo wa Mungu. You share the burden of the Lord on your heart. Unabeba mzigo wa Mungu kwenye moyo wako. And you weep and cry and pray until the burden lifts off. Unalia na kuomba mpaka ule mzigo unaondoka. So the last days Deborah anointed woman should be an intercessor. Watu wa siku za mwisho wenye wapako wa Deborah wanapatwa kuwa waombaji. You should be a prophetess intercessor. Wanapaswa kuwa manabii wanaoomba kwa mzigo.